Mfalme, upo kwenye mtego, tuondoke. Naongea na walembo na ingilia. Kisa sijui mimi mfalme. Kuna abaya hao sijui abaya sijui kina nani. Unaona peke yako. Kwa hiyo umeleta kwenye hoteli ya wachai wenzako. Za asubuhi mzuzumiko. Sasa afu ene umekaa mbali unahudumiaje wateja huko na hiyo kofia ka kibanda cha mpesa. Jamani tena wanivicha bila kula, sitaki. Mwanangu kipenzi Mardesh, hujamkumbuka baba yako eh? Mfalme, naomba tuongee kidogo. Zulea, tupishe kidogo. Kuna jambo baya sana la kuja kutokea kwenye hiki kijiji. Muda si mrefu, usipokuwa makini, nimeota na nimeona kivuli cha mtu ambaye ghafla alibadilika kuwa na vichwa viwili na haijulikani ametokea wapi, ila ni wakala wa shetani. Baba tangulini akapangiwa muda wa kuonana na mwanae. Kwa siku ananipoteza zaidi ya mara nne. Itafikia hatua siku anipoteze, anirudishe duniani. Sehemu za siri nimezisahau jinini. Nitatumia za kwake. Nitatumia zake. Nitumie zake wanizalishe. Nani kasema? Sitaki. Basi mfalme, kula tuondoke. Twende kwa mwanamke wako uliosema nikakutongozee. Sasa hayo ndio maneno. Mfalme, huyo mchumba wako yuko wapi? Mbona atokei? We naibu, punguza kielele. Sasa hivi tu anatokeza hapa. Sasa ole wako unipoteze. Nipo na lusha voko. Nitakulamba mabuti kenge, wewe utajuta. Na yule anakuja, ngoja kwanza nifanye maandalizi ya kutengeneza sauti na voko itoke vizuri. Unakenwa nini wewe? Hapana mfalme, sijasikia kitu. Mtoto mdogo shankupe tu na unyamaze. Mkubwa kapumua na usisahau akifika hapa voko ndo unanipa wewe. Sasa ndo mara yangu ya kwanza kuonana naye, alafu uje unipoteze hapa. Nitakulamba mabuti. Sasa hapa ngoja aje, maana tulikutana WhatsApp. Mfalme, na wasiwasi na huyu mgeni. Anavyoonekana hawezi kuwa mtu mbaya huyu. Hawezi kuwa mtu mbaya kabisa. Hebu kwanza acha tumjue ni nani, akatokea wapi. Kwanza karibu mlembo, sogea. Mambo Yombo, nimefurahi kukuona. Mpenda kafika, naona meusi meusi. Unde nitumie picha kweli? Mfalme, huyo ndo mpenzi wako? Unacheka nini wewe kibwengo? Hebu fanya kazi yako. Sawa mfalme, hakuna shida. Mwambie hivi, wewe ndo mwanamke mzuri hapa duniani. Sijawahi kumuona mwanamke mzuri kama wewe. Uwanga wewe, huo ni uwango bana, hakuna. Mfalme Tamil, kwa majina naitwa Samira, nimetokea kijiji cha 4 kutoka hapa. Mimi ni mgeni, niliambiwa kijiji chako ni kizuri. Ndio maana nimekuja tu ili kutembea tembea niweze kutalii. Wow, nafasi nzuri sana hii umeipata. Hapa kijijini kwetu sisi ni wakarimu, wazuri sana, kijiji kina mandhari nzuri. Vipi, umeolewa kijijini kwenu huko? Hapana mfalme. Bado mapema sana, mimi sijaolewa na natarajia kuolewa muda si mrefu. Huu tunaofanya hapa ni utoto. Hakuna mtu paka sasa hivi aliyefia kwenye kikao. Na watu ni wazima tu na akili zao. Bansara akifika kabla yao atagomba. Kumbukeni tumefanya makosa makubwa. Ebu wahimize wao kufika kabla ya Bansara. Sawa mkuu. Weka chavi. Hapa hatuwezi kupotea. Maana naona kama naanza kupotea kiakili. Hivi unatumia simu gani? Mbona kwenye picha wewe ni mzuri? Kwani una maana gani? Mbona hii picha ni ya kwangu? Hapana bana, hebu kuwa mkweli. Hicho kichwa kule sikioni, hicho kichwa kama poti la mtoto wa shetani la kunyea. Mbona kwenye picha hakipo? Alafu wataka uanzishe mahusiano na nani wewe bado kijerumani? Mfalme, mimi kazi yangu ni kukutongozea. Kwao nifanye mpango mtokee guesti. Nyanga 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 nyanga. Mshenzi, nitakulamba mabuti wewe kachawi. Unampeleka yani guesti na usiku wa balaa. Wewe kaka vipi? Unaongea na nani? Wewe ulitaka niongee na nani? Naongea na almashahudi ya kichwa changu. Tunajadiliana kile tulichokiona mbele ya macho yangu. Ndio maana unasikia najibu. Sasa wewe mko ibilisi, nenda tu, mimi sina shida na wewe. Unasemaje? Nani mko ibilisi? Mbona wewe umenitumia picha za Juksi? Wewe ni Juksi. Sasa hapo shida ni nini? Kwa macho ya kiroho mimi ni Juksi, ila kwa macho ya nyama ndo mimi hiki kituko hacho kiona mbele yako. Kina miwani, kina uwalaza. Shida zote za dunia kimemkabili. Yaani wewe mkaka mshenzi sana, kwa hiyo umeita hapa mimi kunichola? Ebu. Yaani ni kukuchola paka nikuite? Wakati naweza kukuchola tena kwa mkono wa kushoto bila hata kuangalia. Ebu wacha na hiyo sura ilivyokushua kama paka mwenye bola. Nani awe na wewe kwanza?
Mkuu, profesa yupo hospitalini ana hali mbaya sana hajitambui. Ila mkuu limeshatokea sijui tunafanyaje. Nasema hivi, sitaki kusikia huu jinga mmeshirikiana kutekeleza yote haya. Nyie ni wa kupewa adhabu kabisa. Hapana mkuu, usifanye hivyo. Ila mkuu, umetupa kesho ndo siku ya mwisho. Ila na uhakika tutafanya leo jambo usiku. Tutaenda kule anapokaa huyo mtu ambaye Maldesh kamfungulia. Mimi sina shida, ila kumbukeni kazi nikiifanya mimi kitawakuta kitu. Alafu pia mkuu, mfalme Tamil sasa hivi kaanza zalau, vikao vetu haji na kiburi pia kimemuanza. Huyo jambo lake ishalijua kitambo sana, ishalijua zamani, ishamtumia zawadi yake yule hanuumizi kichwa. Nasema hivi, tao shuzi hapa, pumbavu, nilijua pisi kumbe bisibisi ya kufungulia nati za majeneza, tao kiuno hapa. Kwani mfalme, ndo huyu, au kuna pisi yako nyingine inakuja? Alafu we mshenzi pumbavu kabisa, usinichanganye, kwanza tokeza ni kuone, unajichekelesha gizani ili usilave makofi, toka huko. Ehe mfalme, tunaenda wapi sasa hivi? Hapa nishaishiba, nipeleke utakapoona wewe. Unavunipeleka, unavunipoteza, nipoteze peleke, nipopoyo utakapoona wewe. Wewe nipeleke, nimekumbuka. Nipeleke sehemu, kuna mtu namdai nikamjambisha kidogo. Nasema maisha haya ni magumu lakini tutapambana. Kumi ya kuimba. Lazima nitoe single. Toma mama, wewe, Yombo, hii. Habari yako mdeni?